Asante sana. Kwanza niwashukuru Karagwe Media kwa kuja. Na nipende kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea nayo. Mara nyingi nimekuwa nikiwafuatilia na nikiangalia vitu ambavyo mnafanya. Sio kwamba ni kwa sababu niko kwenye chombo, lakini kwa jinsi ambavyo mnakuwa mnatoa taarifa mbalimbali katika masuala ya kimichezo, masuala ya kijamii, nipende kuwapongeza sana. Maswali ni kama mawili ambayo inabidi niajibu kutokana na jinsi ambavyo mmeniuliza. Mimi mwenyewe ni Jovinus Ezekiel Kamgisha. Kuzaliwa kwangu nimezaliwa katika kijiji cha Katano, kata Ishozi, wilaya Misenyi, mkoa wa Kagera. Mwaka huo ulikuwa mwaka 1993 nakumbuka. Ndio mama yangu ananileta duniani. Kutangaza mpira nimeanza nikiwa kidato cha pili kama sikosei. Ilikuwa mwaka 2011. Kulikuwa kuna event fulani pale maeneo ya Biamtemba shule ya msingi Misenyi. Sasa kukawa kuna mchezo ilikuwa inahusisha timu ya Biamtemba na timu ya Gayaza. Yaani ni kama timu ambazo za kijiji lakini ziko ndani ya kata. Nikamwomba shughuli ya kutangaza, alikuwa ni afisa utamaduni wa wilaya wakati huo, alikuwa anaitwa Mwalimu Usibalio Rugu. Bado yupo na amesha staafu kwenye vitengo vya namna hiyo, lakini ni mtu ambaye alikuwa ni msaada sana kwangu katika kuona kipaji nilicho nacho na akaniibua. Nikatangaza, watu wakanikubali. Sasa baada ya kusoma masuala ya utangazaji nimetoka chuo ndo nikaja Radio Karagwe. Nikasema bwana, mimi na kitu cha ziada, licha kwamba nafanya vipindi vya michezo lakini mimi na kitu cha ziada na uwezo wa kutangaza mpira. Kwa hiyo nikaibukia hapo, kulikuwa kuna mechi moja inaendelea Kayanga nakumbuka. Wakanambia kwanza rekodi tukusikie. Nikarekodi, ilikuwa ni mashindano ya ilikuwa ni kitu kama mashindano ngazi ya wilaya, nikarekodi. Kwa hivyo usikilize, wakaona kwamba nafaa. Kwa hiyo ndo nikaanza kutangaza. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu kwamba watu wamenikubali kwa kile kitu ambacho nafanya, na uwezo wa kutangaza michezo hapa ndani kimaanisha ligi kuu Tanzania bara, lakini pia na uwezo wa kutangaza michuano mbalimbali ambayo inakuwa inaendelea hapa Tanzania lakini na nje ya Tanzania. Kwa hiyo nimeibukia kwa namna hiyo, kwa sababu kutangaza mpira kwanza mimi kitu ambacho huwa nakifanya, watu wanajiuliza kwamba unajuaje wachezaji, nafuatilia team by team. Mfano kama angalia kuna mchezo ambao unakwenda kuchezwa hiyo kesho dhidi ya timu ya Yanga na Marumo Gardens ya Afrika Kusini, mchezo ambao ni marudiano. Lakini baadhi ya wachezaji sio kwamba siwafahamu, nafahamu. Mfano ukianzia langoni kwa upande wa timu ya Marumo Gardens, unaanzia kwa goalkeeper anaitwa Washington Arubi. Lakini ukija pale unamkuta kuna Mananka ambaye anacheza namba 2. Ukija pale ukiangalia upande kama wa namba 4 anacheza Tivaviro. Alafu nakuja wachezaji wengine, kuna mchezaji kama Toure naye miongoni mwa wachezaji ambao wanakuwa wanacheza upande wa idara ya ulinzi kimaanisha, yani ni beki. Ya utakuwa ni mchezo ambao ni mgumu niseme. Yanga mwenyewe alikuja hapa kamlaza bao 2-0 katika dimba hili la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Bao likifungwa na Sefa na Zizukimbu, likinafasi mwenye asili ya Ivory Coast. Lakini bao la pili kafungwa na mwanasheria msomi tunapenda kumuita Bernard Morrison Efua. Mchezaji ambaye amewahi kuhudumu kwa Afrika Kusini, mchezaji wa zamani wa timu ya Asante Kotoko. Utakuwa mchezo mgumu. Lakini kitu ambacho inabidi wakifanye Yanga, kwanza ujue kwamba mchezo, kwa nini utakuwa ni mchezo gani mgumu? Ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa sababu ujue kwenye ile mechi ya kwanza, yani Marumo Gardens yeye mwenyewe alitengeneza nafasi lakini alishindwa jinsi ya kuweza kumaliza. Yaani finishing alitengeneza, kitu ambacho anaweza akakitumia vyema katika uwanja wake wa nyumbani pale chini Afrika Kusini na akafanikiwa. Kwa hiyo staili ambayo inabidi uende naye Yanga ni kwa ajili ya kuweza kutengeneza nafasi ambazo ni za ulinzi, lakini pia na kuweza kuhakikisha angalau anatengeneza nafasi ya kuinua. Mfano kama kuna mchezaji kama Fiston Karara Mayele, kuna mchezaji kama Sefa na Ziziki, pia kuna mchezaji kama Bernard Morrison hata usafiri ninachokijua kwa sababu ya matatizo ambayo huwa hapo nayo kule chini Afrika Kusini. Wakitengeneza hivyo nafasi vizuri, naamini watafanikiwa. Lakini pia na ulinzi, kwa sababu yeye mwenyewe Yanga ikumbuka kwamba akipata angalau yani akilinda akapata sare inamsaidia katika mchezo ambao ni wa kuweza kumwezesha kuvuka katika hatua inayofuata kwenda katika hatua ya finali. Mechi ni saa moja dhidi ya timu ya Yanga na timu ya Marumo Gardens ya Afrika Kusini. Mechi inachezwa saa moja katika nchi ya Afrika Kusini, dimba ambalo wanalitumia Rafakrank. Now wanataka kulitumia. Mchezo utakuwa live kupitia Radio Karagwe FM sauti ya wananchi katika masafa 91.4, lakini pia kupitia Karagwe Media ambapo wanaweza kaingia kule wakaandika Karagwe Media na wasahau kusubscribe. Jovi sasa nitakuwepo kwa ajili ya huo mchezo, lakini bila kusahau kwamba utakuwa ni mchezo ambao ni wa kuvutia sana. Kwa hiyo watu wasikilize Radio Karagwe na wafuatilie kupitia Karagwe Media ile YouTube yetu au channel yetu, na watafuatilia, utakutana vitu vingi sana. Mechi iko live, wasiwe na wasiwasi.